KTN. Naam, tunatoa pole kwa familia hizo. Mungu azidi kuwapa nguvu na uvumilivu kipindi hiki cha majonzi. Mbunge wa Keiyo Kaskazini Adam Kipsanai amepinga vikali hatua ya kuwekwa kwa pamoja kwa pesa zote za ufadhili wa elimu kwenye hazina moja, huku akisema kuwa pendekezo hilo litaathiri pakubwa maisha ya Wakenya ambao hawajiwezi. Akizungumza alipokuwa akipeana ufadhili kwa wanafunzi 500 ambao watajiunga na chuo cha kiufundi cha Kipsoen TTI katika eneo bunge hilo, mbunge huyo amependekeza kuwa ni vyema tu kuainisha kwa pesa hizo ili kila kitengo ambacho kinapokea pesa hizo kishughulikiwe inavyostahili. Issue of consolidating bursaries into one pocket that we don't know whom is going to manage and using which criteria. We are here today because we are using a very transparent way of distributing our bursaries, where members of the public wanakaa chini ya mti na wanaamua ni mstata mgani anasoma wapi na anaenda kona gani. Ni vyema viongozi kutoka ukanda wa pwani wametakiwa kutumia fursa hii kufanikisha ajenda zao.